ini nini? This conversation I have. Yeah? Si mmesema mnaniua. Mmeongea vitu zingine zenye this. Where's that? Mnaniua. Zingine si mmepost. Simepost online. Mkisema mnaniua. So I'm going to die. I'm dying in peace. But let us die. Wacha nikufe na ukweli iko hapo na wacha nyuma yangu. Saa ngapi? Nikakoli nyakua saa ngapi? Niaje nikuwa naweza nikoli nyakua na nyakua amekuwa ke defense Cindy all the time? All the time nani amekuwa mbaya Cindy Don Gray? Now listen to me guys. Let me bring this short story. Mukipenda muniue. Si mmeshasema hapa mtaniua. Si ni voice note mkisema mtaniua. Hii ni nini? Ngoja. Hii ni nini mkisema mtaniua kwa voice conversation? And I don't care who is involved. I don't give a damn. Twende nalo. Nimekubali na kufa. Kill me. Nisha kubali na kufa. Kama yu ni mnataka. TikTokers, it is enough. Don Gray na kufa. Wacha kufa. Si Chira alikufa hapa tukamzika. Si Baba Mona alikufa hapa na watoto wao. Wote. Si walikufa. Huh? Si walikufa. Just bring back the compensation. Don't even mind. Moderator, wachana nayo. Weka compensation. Let people talk. I don't care. But they're listening. Ini nini? This conversation I have. Yeah? Si mmesema mnaniua. Mmeongea vitu zingine zenye this. Where's that? Mnaniua. Zingine si mmepost. Si mmepost online. Mkisema mnaniua. So I'm going to die. I'm dying in peace. But let us die. Wacha nikufe na ukweli iko hapo na wacha nyuma yangu. Si better than Baba Mona. Mimi si better than Jaber Nyaronagi. Mtakuja, mtachanga, mtakula nini? Nyama, mtacelebrate nini? Pilau, mtacelebrate, mtasema venye mlipenda Don Gray. Oficha mkupenda, mtasema venye mlijua nani Don Gray. Mtalia hapo, zingine zitakuwa crocodile cry. Crocodile tears. Na kila kitu itaisha na nitazikwa na nitaenda venye Baba Mona mmesahau kwa kaburi la sahau saizi. Venye Chira historia yake imeenda. I don't give a damn. Si me threaten. Don Gray must die. Eba ain. That is voice ya Cindy. Anaenda kwa jela, mimi naenda kwa mochari. Ingine mmeona hapo social media, imewekwa hapo. Lingine niliduet. Akisema anatuma watu wa mwage acid kwa uso yangu. Akisema anatuma watu kunipiga. Akisema nakuja ata make sure mimi nimesafa. I'm not the one who mimi nimefanya hizi. That is voiceover. That is just one, guys. If you see these things, look. Hizi ni ma voiceover. Hizi nimekuwekea. Oh, na hizi zote. Hizi zote. Unaona hizi zote. Hizi ni file yako. Hii ni file. I know everything. And trust me you. Nakufa hivi na evidence already iko kwa police station. See, atinangoja kuleta evidence. Already they are presented there. There's nothing that they don't know. So I'm ready to die because you want to kill me. Yeah? Now, listen to me, guys. Do you know? Now that... Hey. Nilikuwa nataka kunyamaza hii story. Guys, mimi nimetulia sana na mtakubali na mimi Don Gray amekuwa akitulia. Mimi siongeangi maneno. Na mmekuja kuniuliza inbox. Don Gray, kwa nini unachambwa na umenyamaza? Kwa nini unatusiwa na umenyamaza? Because I was a gentleman. Sikuwa nataka kubehave, kufungua tu mdomo ovyo ovyo. Wakati tumetoka hapa tukienda Mombasa, Nyakwar confirm this. Kama Nyakwar hako hapa, share live na Nyakwar akuwe kwa hii live. Nilikuwa kwa live yake ni confirm vitu alikuwa anasema. Wakati nilikuwa tunaenda Mombasa, Nyakwar, I was not the only person who was going to help Cindy buy the car. Tuli agree tunaenda na nani? Mimi, Nyakwar na Cindy, watu watatu. We were going to buy a car, the three of us. I want you to know the reason why I'll end up in jail. I want to tell you the truth, the reason why I want to be killed. We were to go to Mombasa, the three of us, Nyakwar confirm. And all the bloggers who are recording, I will stand to this. Nyakwar confirm. And I have the tickets. Yandege. Mimi ndiyo nilibuki yandege. Don Gray alibuki yandege ya kuenda Mombasa. Ya three people. Caroline. Cynthia. Na Don Gray. We were going to Mombasa.
I'm the one who booked that flight. We were supposed to be going with that flight on Monday, 8th of April. Monday, 8th of April, ndio tulikuwa tunatravel Mombasa. Preparation was being done on a Sunday, 7th. Nyakwar confirmed. Cindy was going to the saloon and anajitengeneza kwa malisafi. Nyakwar alikuwa anajitengeneza kayole. Alafu tunakutana wapi? In the morning. Tulikuwa tunaitisha Uber, tunaenda wapi? Kwa ndege, airport. Tukienda Mombasa. What happened? The night, tukalala Nyakwar akajua tunafanya nini? Tunaenda kufanya nini? Tunaenda coast. Nyakwar confirmed to me. What happened? Ulipigiwa simu na nani? Na Cindy that we are not doing what? We are not going with you again. What changed? That Nyakwar was not going na mimi, nilikuwa naenda na Cindy. Nyakwar was going to confirm. Because probably nilikuwa na, because wamesema ate, nimesikia mkisema mabloggers wanambwakni na watu wengi wanafungua tu mdomo kuongea. Adon Gray alibai gari 2 million. Wewe ulisikia wapi? Hiyo rishiti ulionyeshewa wapi? Gari gani tulibai tu? Bits gani nabaiwa 2 million? Na nani alikwambia 2 million was spent on that car? That's a big lie. Hiyo ni bullshit. Nyakwar alikatiwa off atoke. I asked the reason. Wakati nilianza niliuliza reason why Nyakwar is not going. Mimi ndio niweka kwa shida. Aje Don Gray is cheating. He's talking to other ladies. Ndio problem ikue to cancel flight zote. Kumbe mtu ashaongea na watu wake wenye wana to drenge isiji nini na katwa. Ndio Don Gray ndiye aende Mombasa peke yake. Kumbe nilikuwa nategwa. Nilikuwa nategwa. And I want to tell you the truth today. Sasa mimi blindly nikanyamaza because me I don't want to argue with somebody who doesn't listen. I don't want. Staki. Your flight, I'm telling you the truth, I canceled that flight that night. Flight uki cancel, wanachukua nini, wanakupea nini. Wanatoa pesa zingine, alafu wanakuachia zingine in account that you can use. Yeah? They're deducting some amount. Wanakupiga fine ya kukancel flight. Finally pigwa because we were three and we booked the flight. Finally kapigwa pesa mingi sana, ikabaki pesa kingine kadogo kwa account yangu hivyo ya hiyo flight ya Jambo Jet. Nyakwar akambiwa you're not going. What ye Nyakwar ukasikia sasa we are going the next day with Cindy watu wawili and not you. Kama tulikuwa tunaenda watatu, kwa nini wewe haukuwa ulikuwa unakosekana kwa hiyo flight sasa? Ha? Kwa nini ulikuwa unakosekana kwa hiyo flight? Account private, kama mnataka kuenda na account yangu, muende na account yangu, I don't care. Nitaweka account private aje na Nikolai. Mwache nionge, kama mnataka kuenda na account yangu, well and good. Simulisema mnaniua, sasa account ni nini? What is account? Tulienda na, the moment nilicancel flight, kila kitu ikabaki mimi nikalala na mushwa we are going the same Monday and tulikata. Nikambia yo mimi nilishakata flight, I cannot risk ni lose twice ati ni book flight yende free, lazima ninge cancel flight hata hiyo nini ha? Kiki anasema mtume love emoji ndio account ikuwe hivyo strong. I don't know what that love emoji means. Miss Jui, now Nyakwar akakatiwa off. Nikamushwa saa 11. At you know what, we are going to Mombasa. Mimi hata sijui, the whole time, Cindy was in, alikuwa vitu zake, anafanya vitu zake. Nikasema yo, atuwezi enda Mombasa, nili cancel flight ya watu watatu. If you want us to go, we are booking a flight, na atuwezi book flight saizi. Lazima tu book flight, tukipata saizi, tuapata ya afternoon, ama jioni usiku, ama ya kesho. Ikakuwa like, don, book flight ya, tare 9 April. That is on Tuesday. On Tuesday we were going two of us now, mimi na Cindy. Kwa nini sasa Nyakwar akosekane na tulikuwa tunaenda watatu? Mbona hatukuwa tunabook flight ya watu watatu? Nyakwar alikatazwa siende. I don't know why. Sijui. Tukaenda Mombasa watu wawili, everybody saw. Tulipost hapa ilikuwa TikTok hapa hivi. Tulienda Mombasa na Cindy watu wawili. I kept this away. I did everything that I promised, like nilituniongea na tuka agree na Cindy venye itafanyika. Mimi nilifanya part yangu, niko na witnesses guys, niko na witnesses. I even shared history ya Cindy ya gari
Now, my people that I trust on the ground, personal people, when I had to summon my people, they were quite karibu, tuende hapo hivyo. Guys, I want to tell you, nilifanya procedure. Tukaenda on Tuesday, tarehe tisa, tarehe kumi, that was on a Wednesday. Ilikuwa holiday ya watu wa Islamu. Bado iko kwa kili. Ilikuwa holiday ya watu wa Islamu. Niliteseka Mombasa kutafuta places zote za kufanya kazi because everything venye tuliplan ili backfire kwa sababu gani it was holiday na hakuna Muislamu anafungua na holiday. I had to force nani? A friend called Jared, mwenye niliongea na yeye mwenye alikuwa anatusaidia kuchukua gari. Kabla Jared, lazima uforce boss wako afungue. Nimesikia boss wako ako na stations 3 away from town. Hata kama tunaenda away from town yenye hawezi onekana akifungua, afungue tuende na hii gari. Jared did all this. And to the back in that same day tukakuwa tunaorganizea logbook insurance ilitoka hiyo day, number plate ilitoka hiyo day, kila kitu iliisha. We bought that car at 1.5 million including everything, services, everything. Ilikuwa 1.5 million used car ya mulisema 2 million hiyo ni yenu mnyondio pale umetoa, and the receipt is there. And kama mnataka receipt, tunaenda hapo pale tulinunua gari. I know very well, tuna print out. Hata kama sikuenda, I just called Jared. And they print out the receipt yenye tulifanya tulibuy nayo gari. It is 1.5 million. Hadi hizo manini, ma services, everything, kila kitu. Tulitoka na gari tukidrive, tumekuja Nairobi. Gari ilifanywa kila kitu including tilting ya gari. Including kuweka hizo kuchekiwa everything. Kuweka everything, gari ilimalizwa that day. Kiki huyu mnaona hapa sponsor wa Cindy. Alini call kwa simu. Alijua tumeenda vacation Mombasa. I had to lie because I was forced to lie all this time. Because Cindy didn't want Kiki to know that tunaenda kubai gari na yeye alishadanganya na Kiki alikuwa supporter wake. Had inspection, yeah. Inspection was done. Everything. Sikia, everything was done. Kila kitu. And the driver who was driving that new car to back to Nairobi from Mombasa, guys, you know. How sometimes drivers when you wako hapa mnajua. Uki drive from Mombasa to Nairobi saa zingine inaweza kuwa very exhausting. Kumbuka nimetembea up and down the whole day. Tukatoka Mombasa around saa 10 inaelekea saa 11 tukikuja Nairobi. Nimetembea without stopping, walking up and down, kutembea kusummon everything nipate insurance. Cindy could not even appreciate this. Bado anakuja na ichamba. Anakuja na ichamba na nimefanyia all the favor. Bado anakuja na ichamba na mimi nimefanya kila kitu without yeye kufanya hata effort. Anakuja na ichamba tena. Na nilikuwa nimenyamaza. Now guys, my going to Mombasa na Nyakwara natolewa, it was planned. Cindy aliambiwa aende na mimi peke yangu, si Nyakwara. Because nini? There is something that was being created in Dawn. I want to tell you the honest truth today. Na hii kitu ilionekana, where I pray, Pastor Wangu aliniambia nikapuuza. And I can call her over the phone and anaweza sema bado. Pastor Wangu aliniambia nikapuuza. Akasema, Dawn, nimeona kifo yako. Another woman told me, a random woman, in a hero. And I just you nani, ali ni front. Don't ni lileko, I dreamt of you, ati umekufa. Watu wanayapeleka sanduku kwenye. Na nikajua tu, nikaamuka, nikacheka, nikajua hiyo, ni kushiba, utashiba. Aliniambia hivyo, kushiba, utashiba. Kumbe something was being planned. Me, I didn't know. That's why Nyakwara was not there. Something was being planned in Dawn, that Dawn was the one who was going to fulfill that promise. Dawn was the one who was going to fulfill that promise. That was the revelation and all that. Tukaenda Mombasa. The reason why I'm now suspecting this na hizi vitu za uganga zikitokelezea. Na why I'm being frustrated kupelekwa kwa cell. I'm being frustrated na frustratedwa kama criminal. Mimi sijawahi iba kitu ya mtu. Sijawahi fanya kitu mbaya. Sina hata kesi kwa polisi. Mbona na harasiwa? All this thing happened. Hadi mnakuja mna brag social media ati mmeshika Dawn na boxer. Hamuna hata akili. Mnakuja mna brag ati tumeshika Dawn na boxer. Polisi wakaruka kwa gate, wakamshika na boxer na mguu tupu. Mna enjoy na mnacheka. Shame on you. That is wrong. A police officer kwanza kushika mtu na boxer. Lazima apewe time ya kuvaa nguo. Nilishikwa na boxer, nililala nayo, nikapelekwa police station. Mnafurahia. Now. Mimi tukatoka Mombasa around saa 10 inaelekea saa 11. We were coming to Nairobi.
Mimi na Cindy watu wawili kwa gari. Jared alicho drive off. Ndiyo hiyo kiki ameweka hapo hivyo. Someni kenye kiki ameweka. Ndiyo hiyo kiki amepina hapo juu. Musome hizo zote. Nikatoka hapo saa kumi na kuelekea saa kumi na moja. Jared aka drive off Mombasa town. Because Mombasa town is very complicated. Aka drive off. Tukikuja hapo karibu na pale pale nini. Pale hapo hapo ferry, ferries, whatever. Nikachukua gari. I was driving Cindy to back to Nairobi. Guys, I want to tell you something that I've never said on this app and I have proofs. Nili drive. Mimi sijawahi choka niki drive gari. Don Grace sijawahi choka. How many people? Engineer Osewe ako hapa kwa hii app. Engineer Osewe ako na gari kubwa, machine, big machine, EX, new model. Osewe, sorry for saying that, but it's your car. Wewe si mtu wa TikTok ya kuomba gift. That is the truth. Uko na gari ama wewe pia unaomba gift unataka ni feature, sorry. But Osewe has got a car. I drove that car ya Osewe, PX kubwa, the newest model kubwa. From this place to Nairobi, sikuchoka hata kidogo. Na niliendesha gari from Mombasa, not even a quarter way, almost a quarter way na nisha choka. Hijawahi fanyika in my life. I drive cars, sijawahi choka hivyo. Nilichoka guys, nikaweka gari kando ya barabara. And it was night, na kulikuwa kunanyesha. I was very, what is happening to me? I was literally sleeping. Na guys, you can testify. Look for the lives of Cindy on 10th usiku. Alikuwa live na alikuwa na waongelesha, alikuwa na IDV musione, alikuwa kagari. Tulikuwa na gari na ye na was sleeping. Niliweka gari kando ya barabara. I was literally tired. Nikamwambia Cindy, in my, mimi venye nafanyanga, na rest kidogo, nikifeel fatigue ikikuja. Ndiyo nisikose accident, naweka gari kando ya barabara na lala hata 10 minutes, ndiyo tunaendelea, macho yangu itakuwa imefunguka. Nikaomba hiyo Cindy. Cindy alinikaza, Don, ananiamusha, twende. I had to start the car to kuja Nairobi. Nili drive from that place without stopping, hadi niki approach Kitengela. Everybody you know, ukitoka Mombasa, kuna hiyo junction. Ya moja inaenda left Kitengela, na ingine inachukua njia ya kuja Nairobi Mulolongo. Apo, I want to testify to you. Sijawahi cause accident in my life. Nimeendesha gari more than 15 years. Nimeendesha gari more than 15 years. I started driving car long time ago. Hadi nikakuja nikachukua license baadaye. I started driving a car before that nikuwe na license. Nikakuja nikachukua license baadaye. In my life all those years nime drive gari. Sija cause even a single accident. Hata kugonga mtu kidogo hivi. The first time mtu alinigonga na nyuma ni tukienda mazishi ya Chira. Mtu aligonga na nyuma. Wenye nilibeba kwa gari mnajua hiyo story. Bila, mnajua hiyo story. Kwanza wewe bila wewe niko na wewe. Bila you are being bought. You utachezwa hapa kama mjinga kwa hii app wewe pia. Unatumiwa kama mjinga kwa hii app. Niaje unatumiwa unakuja unaweka kesi yenye si yangu. Atunambia ulikuja Kisumu kuniona. Unaniona wewe ni test yangu. Wewe uko na nini ya mimi naweza tamani? Ati wewe pia unajifanya hapo unapanda live ya watu wengi alafu unaongea John Gray unasema kwa live yauka. John Gray nilikuja akanipeleka kwa hoteli nyingine yenye nimesahau jina yake. Pale unasema hata hiyo pale ulikuwa unasema Nyamasari hata hiyo hoteli hakuna. Wenye ulikuwa na describe. Shame on you. Shame on you. Wewe wenye wanapandanga tu live ku gain favors hapa kusema tu vitu vya ziko. Wewe bila wewe lazima sit yourself down, call yourself in a meeting and think of what you want to do with your life. Stop mentioning people and accusing people falsely. Alafu unajiita friend. Na nilikubeba nikupeleka kwa mazishi ya Chira. Ulinilipa? Ulinilipa pesa ya fuel? Ulinipa pesa ya fuel? Unakuja hapa unapanda live ya huka na unasema ati mimi nilikuwa na kuita ukuje Kisumu. Do you know how Kisumu look like? Mimi kwanza sijawahi kupeleka msichana kwa hotel room. Msichana mwenye ako hapo mwenye nimemtomba mwenye nimpeleka kwa hotel room akuja hapa sema Donald nipeleka kwa hotel huko chini ni Kisumu. Shame on you. Now, wacha bila kando asi create attention nyingine aende huko. Sikia. Kufika Kitengela Junction guys. Kufika Kitengela Junction. Kufika Kitengela Junction. Something happened that is weird with me. Already my eyes were open because I could see. Sisi drive hivyo kama macho bado ilikuwa inasumbua. Sikuwa nalala. I was not sleeping. Mtu asiseme nilikuwa nalala. Something came. Unaona hizi vitu zinawekwa kando ya barabara.
they look like this, like glass yangu. Zinakaanga kando ya barabara alafu zinawekwa around yellow yellow. Hizo vitu za construction. Kitengela junction hakuna construction inaendelea. But when I was driving at a speed, because that is a highway, nikuwa naendesha kwa speed ya 120. I don't want to lie. At a speed of 120. At a speed of 120, everybody who drives is mwenye anajua kuendesha gari knows. Hata kama unashika emergency brake, you cannot succeed with emergency brake full. Kwa kitu imekuja close. Never. Kitu ika roll, hiyo kitu ikatoka from nowhere. Mimi sikuona hata hiyo kitu. I don't know iliwekwa hapo mwakasahau, ikaanza ku roll. Hiyo kitu ikaanza ku roll kama the gari, it's like almost 20 meters. 20 meters gari na hiyo kitu na drive at 120. Ikakuja ika roll two down kuja mbele yangu. Nilijaribu kuwepa hii kitu. Nikagonga kando yake hapa na gari. Gari mpya tumetoka Mombasa. I'm showing you pictures. I'm showing you pictures here. It is a true story. Gari ikagonga hiyo kitu na side on the right ya drere. Side yangu. Cindy was sleeping on my left. Asijui kama alikuwa analala leo alikuwa na pretend. I don't know. But what I know, nilikuwa kwa gari peke yangu. Yeah? Na nilikuwa nimeweka music ni keep awake. Ikagonga hiyo side ya right ya drere. Gari ika fly. Ikapita. Ukiona Kitengela hiyo junction kuna kongana hiyo, what do we call it? Hiyo daraja pale na wewe kwangu. Ika slide kando ya daraja, tuka fly kidogo, tukaingia kwa hiyo ditch. Kuna mtaro mwingine katikati, kuna hiyo njia ya kwenda Kitengela, kuna njia ya kuingia Nairobi hiyo mlolongo, alafu katikati kuna daraja, alafu kuna ditch hapa kandikana. Tukaepa nikaingia kwa hiyo ditch. Nikakimbia for 200 meters. Gari nikigonga tu everything. Trata trata ta. I was very shocked because my life, mimi sijai kosa accident. These are the pictures. These are the pictures ya accident ya day. Ndio muone this thing is real. With that same red car you are seeing. The DP 054 DPD. Look at this. Look at this. Unaona vile gari ilikuwa inafanana? Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii hapa. This is a new car, guys. This is a new car. This is a new car. The same day. Guys, the God of my mother, the God that my mother served, I might be done grain, nimekosea watu wengi ama nimefanya thing. I'm a confirm true. I got a call mkiwa garage. Yes. And Nyakwar will confirm this, that yeah, she's the first person who received a call that Don Gray amepata accident na gari yangu mpya. Niligonga. Guys, shock, nilikuwa nayo, sijaikuwa nayo, but nothing happened to me. The only thing that I was wondering, how could we have that accident na tuwepe hakuna mtu amekuwa muhumia. That thing really disturbed me. Na gari ilikuwa inakaa hivyo. Not even a nini hivi. Kumbe mimi I was to die, but somebody was to baki hapo kwa hiyo gari. One person was to die, one person was to live. For them promised you whatever thing was to succeed. That is the thing. That is the thing. Niliepa hiyo accident. From that time, guys, Cindy didn't talk to me. Cindy was making calls. Cindy, what are we doing? Tufanya aje? Cindy didn't talk to me. Alicharaza, alifanya si nini, alicall Nyakwari will confirm this kama nadanganya. I don't know what things alisambaza huko. Alisema mimi ndio nimecause accident, mimi ndio nimeribuka. This thing happened. New car, mimi kenye likuja kwa mind yangu, that new car yenye mebaiwe na kwanga na kisirani. Hey, kume hizi uganga zenyo zenye mmexpose leo ilikuwa nafanya kazi. Hizi nyinyi ndio mmexpose peke yenu. Mimi siko. Msiniende Don alisema mimi sijini ni muroga ama nini. Ni nyinyi mmesema na mlisema boxa yangu mnapeleka. Mpeleke. Muendelee kupeleka hata. Something was to be done and somebody was to go. I came back and give testimony.
of sending that thing. Kufika Nairobi, Cindy alikata kuongea na mimi. Bwana nilete hiyo power bank, ama iko hapa. Sasa hii stima lazima ipotee. I don't know kama bado mnanisikia. Just like a moja. Na kuwa nimejipanga. Wee, Stanley, leta hiyo light. Leta light, sijaitisha power bank. Iko kwa bedroom yangu. Hapo chini. Karibu na hiyo wardrobe. Mauganga zimeanza kufanya kazi. Mauganga, but sisi tuko na kini na shetani. Hiyo ndio light peke. Chajio. Hang somewhere. Nione kama hii power bank yangu pia itasupporti. Itasupport, power bank yangu itafanya kazi. But ongeza tu na hiyo. Si wangu tu pale na hangingi huko. Huko juu kwa hiyo msumari. Ama hapa, kwa hii picha yangu. Guys, mnaweza niona. Stima imeenda, but niko na backup. Now, tukafika Nairobi. Sina hakuniongelesha. But I don't know what happened, but ilifika time ingine akaanza nikongeleza, akaniuliza, can we go to Nyakwat? Iyo ni after tumetengeneza hiyo gari kwa garage. Tulitengeneza gari kwa garage in nini? In Kitengela. Tulitengeneza gari kwa garage in Kitengela. Hadi tukakuja na gari kama iko sawa. Tukafika Nairobi, akaniambia, can we go to Nyakwar? Walikuwa wanaenda kushoot Nyakwar gari mpya. Nyakwar tukienda kwake, Nyakwar alikuwa anaenda kugawa ungeti, blanketi sijui wapi. Tukamkosa, akasema turudi baadaye. Tukarudi usiku. Wakachapa show, wakaruka. Mimi niliweka music kwa gari, nikafungua ma windows madoor zote. Walikuwa na dance and Nyakwar was very happy cheering up Cindy. Mkaenda kucelebrate, ndio hiyo kika sha sema hapo. Tulicelebrate party. Waliruka wenye wanaishi kwa Nyakwar. Tulienda kuchapa party kwa Nyakwar, Kayole. Hapo ndio tulienda tukachapa party, wanaruka juu. Yo, my friend has a new car, yo. Tukapata kama yo. Yeah? But something was happening, ana tukitoka kwa hiyo kuchapa party, kurudi, that Cindy was not happy with me. Nikamuliza, because the plan was tunakuja Kisumu, na hiyo gari nikidrive. Alikata. Nyakua, tulikuwa tu, hiyo ndio time.